Bueno, sé si hasta sería cada cuarentena. Okay. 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 No kuku shago kumichezana kuna kaaji. Can we catch a package? Pole kwa mdogo. Hadi sauti. Sipate ni wadogo, bado hajakuwa nini. Hata jukuta, sona ya kwa. Hata haja nyoy. Kisa na kwa kwa jejo, na kwa kwa tazi. What do you think happens in this game?
palikuwa mdogo, maybe hati ndo hapa ndo alikuwa 14. Come back. Alikuwa dogo hadi ana masus. Hivi vya dada.